Mivi, nichukue nafasi hii kuwakaribisha mashabiki wa filamu nzuri zenye maadili na kufundisha ambazo zitaonekana kupitia channel ya Maela Production. Hapa nimesimama hapa mbele kuwadhihirishia na mimi ni miongoni mwa watu ambao wameshiriki katika filamu zao. Tuna filamu kali kali kali. Cha kukifanya ni kusubscribe, kucomment, kushare linki katika magrupu tofauti tofauti uweze kuona kero mbalimbali ambazo sisi tumezifanyia kazi. Nasema kwamba Maela Production hatuna shughuli ndogo. Sehemu ya kubonyeza tunatoboa na mie nipo sasa. Yaani sasa hivi shughuli na mie wewe ngoma kaipata kenge. Mamba wataju. Shukuru kwa yote uliyoniambia. Taarifa yako nimeipokea. Yaani chonde na uopa mimi. Sie ndo kanitaja. Ndugu yangu, sikutaji wewe, sikutaji. Mimi mwenyewe nitakuwa na wachunguza. Na mimi tena frija ligandisha. Sasa unaenda wapi? Unaenda wapi jamani? On fire in Maela Production. Faida. Kaka, sisi ni ndugu. Naomba tuyajenge. Kaka. Kwa leo sina muda. Kuna jambo langu huko naenda kulitimiza. Jambo kubwa nataka nilitimize leo. Kwa hiyo naomba unisamehe kakaangu. Mimi nimekufuata ili tuyajenge. Kaka, sasa muda wa kwanza kusema kwamba kaka sijui nina nini hutaki kuongea na mimi. Haina maana. Yaani unatambua fika. Nimehama pale nilipokuwa nakaa. Nimehamia mta mwingine. Sijataka zile kero kila siku nagongewa mlango. Kila siku sijui wifi yako kafanya hivi. Wifi yako si yuko wapi? Kaka, nimeamua kubadilisha maisha. Nimeamua niwaache wewe na mke wako. Sitaki ile kero. Sitaki tena jamani, hebu niache. Alafu leo kuna jambo langu unaenda kulitimiza. Naomba uniache, unitafute siku nyingine. Kwa hiyo jambo lako unalo kwenda kulitimiza kwamba linazidi mimi uwepo wangu katika mazingira haya. Yaani nimefunga safari, nimekuja kukuona wewe ili tuyajenge, tuangalie kwamba mwafaka wa familia yetu unafikia wapi. Wewe unasema kwamba una jambo ambalo unataka kulitimiza. Samani kaka. Ninaona nisionekane kama kichaa. Mimi nimekufuata kwa ajili ya kuyajenga haya mambo. Kaka, natambua kabisa wewe ni kakaangu. Tamani kukuona ukiwa katika hali kama hiyo, unavyogadhabika, unavyonuna, unavyonikasirikia, unavyofanya nini? Unasema kwamba labda mimi sithamini undugu. Hamna, nathamini undugu. Ndio maana nimefunga safari kwa ajili ya kuja hapa ili tuweze kujajenga. Nimehama kaka kwa uchungu. Kwa nini kila siku ni mimi? Kwa nini kila siku nionyeshe vidole mimi? Eh? Wifi yake na fulani. Kaka nimechoka. Kwa nini iwe hivyo? Na kila leo najaribu kukwambia kakaangu, kuna hili na hili, bado mimi naonekana ni mnafiki. Bado naonekana mimi naharibu ndoa yako, eh? Atusifike huko. Kwa nini mimi nidhalilike? Kwa nini nikelekwe ndani ya moyo wangu? Kisa wifi yangu, si mke wewe? Ni mara ngapi wewe kaka nakufuata na
moja mbili tatu, ila bado mimi unaniwakia. Bado hutambui kile ninachokwambia. Leo hii unataka kuongea na mimi? Nina sina muda kaka. Basi, naomba nisamehe. Naomba tusifikie huko. Ninaomba tusifikie huko kwa sababu unajua inafika tu kama watu wazima tunajitafakari. Labda na mimi kama kaka niliteleza, ndio maana nimekuja hapa ili tuweze kuyajenga. Lakini leo ninafika unasema kwamba una mambo yako na kwenda kuyatimiza. Kwa hiyo unaona kwamba hili sio jambo ambalo tunaweza tukalitatua ili wewe usiendelee kuwa na kero katika akili yako ili tuweze kuendeleza undugu. Kaka, natambua wewe ni kakaangu. Wewe ni damu yangu. Itabaki kuwa hivyo. Haitopingika katu wa badani. Wewe ni ndugu yangu. Ila kwa leo naomba unisamehe kwa yote. Kuna jambo naenda kulitimiza. Ili nikishalitimiza huko utakuja siku hii moja utapata kupata uthibitisho. Kila siku nikiongea mimi wa kuhama mtaa. Kisa nini? Kwa matatizo gani ambayo ninayo ya mke wewe? Kwa hiyo unataka kusema kwamba yani sababu ya kuhama mtaa ni kwa sababu ya kero kutoka kwa mke wangu? Ndizo zilizonihamisha mtaa. Kama ulikuwa ujui, basi leo ulitambue. Nimehama ili wewe na mke wako nisisikie kero za mtu yoyote. Naishi kwa amani huko nakoishi. Niache nitulie. Endelea kuwa na mke wako. Fikiria ni namna gani tunaweza tukamaliza haya matatizo. Sio kila wakati unalalamika na unagadhabika unafanya nini? Ninaomba ulifikirie hilo. Nimekuja kwa ajili ya kulifanyia kazi. Kaka, nishakwambia. Nina kitu changu naenda kukitimiza. Kwa nini kaka unaendelea kunilazimisha hapa nachelewa kakaangu? Usigadhabike hivyo. Na mimi sijawahi kukuona katika mfumo kama huo. Sitamani kuona. Na ndio maana nimekuja tuyajenge. Mdogo wangu naomba unifikirie. Sio kusema kwamba mimi nafurahia kukuona unavyokuwa unasononeka kwa sababu yangu. Kaka, niongee vipi? Unataka mimi niongeaje? Niendelee kudhalilika? Niendelee kuteseka ndani ya moyo? Sasa ungekuwa ni mimi natamani kwamba uendelee kuteseka ningekuja hapa kwa ajili ya kuyajenga. Kaka, naomba uniache kwa siku ya leo. Nishaongea vya kutosha. Kila ninachokiongea, hutaki kuniamini. Kila ninachokuambia kaka, hutaki kuniamini. Naomba nitimize jambo langu. Ipo siku moja tu. Kila kitu ninachoumia mimi leo, ipo siku utakuja kuumia. Leo mimi naonekana sio wa thamani. Mimi naonekana sio mtu. Kwa nini? Kila ninakopita huko, kwa nini jina langu? Kwa nini? Kwa nini kasilishwe na mke wewe? Hii inakuaje? Naomba niache nikatimize jambo langu. Naomba uniache, nachelewa kakaangu. Nakuheshimu sana. Wewe ni kakaangu, tabaki kuwa kakaangu. Ila kwa vitendo ambavyo anafanya mkeo, kaka, sitokubali hata siku hii moja. Niteseke ndani ya moyo wangu. Niumie ndani ya moyo wangu. Kwa nini niumie? Basi usifikie huko dada yangu. Endelea kukua kumkumbatia huyo mke wako. Laiti ungejua. Laiti ungejua kakaangu, laiti ungejua. Usingesimama hapa. Alafu naambia habari za mkeo, mkeo, mkeo. Kaka, unapotea. Kaka, niza nikasema hujitambui bali kama wewe unajitambua. Sija kutukana. Yaani hapo ulipo. Kaka umevuliwa nguo. Sasa hayo matusi. Mdogo wangu unapofika hapo hayo matusi. Kwa sababu utaki kujisikia kuongea na mimi. Tusifike huko. Kaa ukijua. Kaa ukijua. Sikutukani. Ila kakaangu ushadhalilika sio mimi tu. Ushadhalilika hapa kijijini kote. Wanajua kitu gani kinachoendelea. Sitaki tugombane. Sitaki tukerane. Nimekwambia nina jambo langu naenda kulitimiza. Kila siku nikikwambia kaka kuna moja mbili tatu, sijui nini nakufa. Kaka naomba niache bwana.